wastahili wa mwabudu katika roho na kweli, lakini wakristo wa siku hizi wanataka waanze kumwabudu Mungu kwa kweli ndiposa wafuatie roho. Nimekuja kukuambia hapana, tunastahili kumwabudu Mungu katika roho na kweli, kwa sababu yeye ni roho na wanaomwabudu wanastahili wamwabudu katika roho na kweli. Na wao ndio kawaida wa Mungu, wanaomwabudu wanahitaji kumwabudu katika roho na kweli. Ukisoma kitabu cha Yohana 4 kuanzia 23 mpaka 24 ndio inazungumzia Mungu ni nani na wanaomwabudu wanasaidi kumwabudu vipi wakati umabudu katika roho na kweli. Maana Mungu yeye ni roho na wanaomwabudu wasiabudu kama wanafiki ambao wanasimama kwa njia, ambao wanasimama kujionyesha, ambao wanasimama ili wajulikane walikuwa, lakini wakamwabudu katika roho na kweli. Maana Mungu anatafuta watu kama hao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yes. Divine connection is the nature of God. Divine communication. We cannot communicate nor in kama hatuna uunganiko mzuri. Mungu anahitaji uwe na uunganiko mzuri na yeye, ndiposa unapozungumza naye akapate kukuza. Wanastahili wakuwe watakatifu, maana Mungu wetu ni mtakatifu. Mpigie Yesu makofi. Asante Yesu. Haleluya. Haleluya. Yes. What is prayer? Prayer is a divine communication with God. Don't forget this. It's the key. Ama ndiyo manta ya mazungumzo yetu leo. Maombi ni unganiko wa mbingu kuzungumza na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na uwezi zungumza na Mungu ambaye amko marafiki. Nimekuja jioni ya leo kukuambia fanya urafiki wako na Mungu ndiposa ukapaze kuwa na mazungumzo mazuri na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati mwingi wapendwa, tunakuja kwa kanisa ndiyo kuomba, basi hakuna uhusiano mzuri sisi na Mungu. Tumekuja ijulikane tulikuwa na mimi Joy, naambia Mungu nataka uhusiano mzuri na wewe. Sitaki kuja watu waone nilikuwa, lakini nataka ujue nilikuwa. Bwana, haleluya. Wacha ujifungie. Ukifika kwa ibada, jifunze kuwa unajifungia katika chumba cha ndani. Unastahili kuwa unajifungia katika chumba cha ndani ambacho ni moyo wako. Unaomba kutoka pale, unamwambia Mungu mahitaji yako kutoka kwa moyo wako, naye aonaye kwa siri hana budi kujibu maombi yako. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia Yakobo 4 kuanzia mstari wa 3, maandiko inasema, ukisoma hapo maandiko inasema watu wengi tunakosa kujibiwa maana tunaomba vibaya. Haleluya. Uliomba mwaka jana, ukaomba leo, ukaomba kesho kutwa, uliomba kutoka 2016 lakini Mungu hajawahi kujibu. Nimekuja kukuambia leo, Yakobo anasema watu wengi tunakosa kujibiwa kwa sababu tunaomba vibaya. Haleluya. Kuomba vibaya ni kumaanisha nini? Kuomba vibaya ni wakati umefika kwa ibada, mimi Joy nimekukosea, lakini ombi yenye unaomba, unaomba Mungu, namwambia Joy akufe, namwambia Joy akose, hiyo unaomba vibaya na Mungu hatajibu maombi yako. Maandiko inasema wengi hawakujibiwa sababu waliomba vibaya. They prayed amiss. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni Yakobo 4 kuanzia mstari wa 3. When you pray to God according to his will, he will answer your prayer. But it is not the will of God to kill. It's not the will of God to punish people. It's not the will of God people to be cursed. When you pray according to the will of God, you say
basi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio inasema when we pray I'm drawing you back to Matthew 6. Usikuwe kama wanafiki. Kukuwa wanafiki ni kuomba vibaya. Unapata anasimama yule mwombaji akasema, mimi si kama yule tax collector. Unaona anajisifu kwa maombi. Hiyo Mungu anakataa. Haleluya. Wacha maombi yako yakatoke kutoka chumba cha ndani ambacho ni moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Maana Wakristo ama wachungaji wengi wametudanganya siku hizi. Wanasema majibu ya Mungu ni matatu. Eti ngojea, sijui nini nini. No. The Bible says jibu la Mungu ni yes and amen. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mahali utaomba Mungu akwambie ngojea. Hapana. Maombi yakajibiwa, lakini Danieli akaambiwa yalishuhudiwa angani siku 21. Bwana Yesu asifiwe. Na ni nini kitafanya maombi yako yasuhudiwe? Kwa sababu unaomba vibaya. Kwa sababu hujajielewa. Hujaomba kuja kutoka katika chumba chako cha ndani. Haleluya. Wakati mpendwa unaomba, jifunze kujifungia katika chumba chako cha ndani. Takasa chumba chako ambayo ni moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. When you pray, the prayer brings impact. Maombi yanalete nguvu ama inalete uzao fulani. Bwana Yesu asifiwe. When you pray, the prayer, we a subtopic called the power of prayer. The prayer, it allows the will of God to be done in your life. Yes, mimi Joy nimeomba miaka mingi. Inaweza kosa kufanyika leo. Haimaanishi Mungu amechelewa ama amekataa. Mimi ilijibiwa, lakini maybe my iniquities au vile ninaomba vibaya inasuilia majibu yangu yaliyoachiliwa kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unataka mapenzi ya Mungu ifanyike kwa maisha yako. Unataka mapenzi ya Mungu ifanyike kwa huduma yako. Unataka mapenzi ya Mungu ifanyike kwa ndoa na watoto wako. Omba kulingana na mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu inasema, Baba yetu uliye mbinguni, mapenzi yako yatimize, yafanyike duniani jinsi ilivyo mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Haleluya. Maombi inakufungua macho ya rohoni. The prayer opens. Mimi naiyakanga kama maombi inafungua jicho la tatu. Yani nikipicha naona kama jicho ya hapa. Yani Christ, I can see you at a time unioni. Bwana Yesu asifiwe. It opens the third eye. Maombi inafungua macho ya tatu. Angalia Gehazi na Elisha. Elisha hakuwa na Gehazi mahali pale. Wakati Gehazi alienda kupokea zile vitu, lakini anamwambia, wakati ulikuwa pale, roho yangu ilikuwa pamoja nawe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu zingine hatuhitaji kuwa pale niposa tukachue. Kile tunahitaji tu ni kuzama katika maombi, na maombi ikatufungue macho ya rohoni. Maombi ikatuwezeshe kuona mambo ambayo watu wa kawaida hawawezi wakaona. Mpendwa, jioni ya leo tutamani Mungu akufungue macho ya tatu ambayo utaona vitu ambazo mtu wa kawaida hawezi akaziona. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Leo nimekwama tu hapo kwa tunapoomba tusikue kama wanafiki. Yaani usikuje maombi sababu unataka ikue recommended you are there. No. Come to prayer because you want God to answer all the prayer to have impact in your life. Somebody be to the living God. Amen. Praise be to the living God. Amen. They were there, tax collectors. Na huyo mwingine akaenda kwa hekalu kuomba. Lakini huyo akajipinga kifua. Akasema, niangalie. Mimi si kama yule mtosha ushuru.
Nimekuja kukuonyesha jioni ya leo, ombi lako ni ombi la aina gani. Umekuwa ukiombea watu namna gani? Umekuwa ukiomba namna gani? Maybe ndio sababu Mungu hajajibu maombi yako. Kuanzia leo badilisha jinsi unavyoomba. Mwambie Mungu akubadilishie na akakufundisha jinsi ya kuomba. Maana tunakosa majibu sababu tunaomba isivyostahili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Amen. Prayer inaweza kuongoza ama inakuongoza usiingie katika majaribu. Haleluya. The man of prayer cannot be tempted. You can read word and be tempted. You can come to church and be tempted. You can sing and be tempted. But I declare to you, you cannot be a prayerful man or woman and get tempted. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ukisoma Mathayo 26 mstari wa 41, hiyo naomba tusome. Matthew 26:41. Haleluya. Maandiko inasema, kesheni, muombe msinje mkaingia majaribuni. Roho iradhi, mwili ni dhaifu. Hapa ni Yesu akiambia wanafunzi wake aliyekuwa ameenda nao mlimani Gethsemane kuomba. Akawaambia kesheni mkiomba, lakini ila msiingie majaribuni. Bwana Yesu asifiwe. Akasema roho inataka, lakini mwili ni dhaifu. Kama Yesu mwenyewe akiwa mwana wa Mungu, alikuwa mwanadamu kamili, alikuwa Mungu kamili, lakini ilifika mahali akasema roho inataka lakini mwili ni dhaifu. Mimi na wewe ni nani? Tunakosa kuomba na tunatarajia kuwa na nguvu. We have to pray for us to be strong, for us to gain power. We have to pray for us not to be tempted. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Akawaambia kesheni mkiomba, msiingie majaribuni. But iti, ni kama hakina Petro wako mpaka wa leo. Maybe it's me and you. The pastor comes here every Sunday. Oh, bishop anakuja hapa kila Jumapili. Anasema kujeni maombi asubuhi. Oh my God. And you are there. You cannot watch even one day of a month. Wezi omba hata siku moja kwa mwezi. Angalia wanafunzi walikuwa na Yesu. Walikuwa wanaweza tega samaki usiku mzima. But ilisali moja tu kuomba na Yesu hawangeweza. Haleluya. Nituambie Mungu atusaidie. Tuondolewe hii uzembe ya rohoni. Tupate nguvu ya maombi. Tusinje tukajaribiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tusimame kwa mingu yetu. We worship you God. Tuambie Mungu atusaidie kukesha naye. Atusaidie kuomba.